Sisi ni wataalamu wa masuala ya ujenzi na ufugaji wa samaki nchini Tanzania. Tunaitwa Amisodago Osaras Frame. Kama unavyoona hapa tunalisha chakula sasa samaki wetu aina ya sato. Hivi bwana tunatoa sato takriban sato 3,000. Tunatumia chakula kinachoelea, tunaita floating pellets. Tunakinua Eden Agri Aqua Dar es Salaam kwa Mr. William Bwemelo. Kinauzwa kilo shilingi 3,000. Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa ushauri wa kitaalamu kuanzia uchimbaji wa mabwawa, ujenzi, kumlea samaki akiwa kifaranga mpaka anakuwa mkubwa. Tutafuteni, tunaitwa Amisodago Consultant Firm. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Google, ukiandika Amisodago Consultant Firm au ujenzi wa bwawa la samaki, ufugaji wa samaki Tanzania. Namba zetu ni 0713-012117. 0713-012117 au 0682-525540 au 0757-763284. Tuandikie barua pepe ayubu.michelle@gmail.com. Tafuteni popote pale Tanzania, na nje ya Tanzania tunapatikana. Hatuna mipaka. Sisi Amisodago Consultant Firm. Tuite tukutakuhudumia, tutafika malengo yako ya ufugaji samaki Tanzania. Tumebobea, tuaminini, tugie hii fursa, tutakushauri kitaalamu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi mwekodi.